Yes, mambo vipi mtazamaji wa Rich Media, na kama ndivyo ambavyo unajionea, hiyo ndio Dar es Salaam Young Africans, na baadhi ya viongozi wako hapa kwenda kutia bidii kwa kile ambacho wamekiamini. Lakini pia huyu ndio kiongozi mkubwa katika Dar es Salaam Young Africans, ni ndani ya kikosi cha Yanga, ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vizuri kwa kweli na kutia bidii, na hapo anaongea na anazungumza ya ndani kabisa katika klabu hii ya mabingwa wa kihistoria. Na leo hii wapo hapa na wapo Tanga kwenda kuhakikisha kwamba umetoa misaada kipasavyo kwa ajili ya kuelekea mchezo wa kesho, mchezo ambao utakutanisha wababe wawili, kizungumzia Dar es Salaam Young Africans lakini pia na Simba Sports Club. Sasa mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua ya hapa na pale, na tutazungumza mengi kweli kweli kuhusu lazima kwa kile ambacho kimetrendi, na tuta make headline kweli kweli. Na ndivyo ambavyo unamwona anazungumza mengi kweli kweli. Moja ya miongoni mwa story ambazo amezungumza ni swala zima la kuelekea mchezo wa kesho, lakini pia kutoa misaada kwa watoto wa timu ambao wamekuwa wajiwezi. Lakini pia tumeshuhudia mengi ameongea na tumezungumza mengi sana kwa kile ambacho kimetrendi sana katika mtandao wa kijamii na kimechukuliwa be serious kweli kweli. Kujaribu kuangalia the way alichokizungumza ni very fact, ni kuweka katika mchezo ambao utakutanisha wababe wawili, kizungumzia Dar es Salaam Young Africans lakini pia Simba Sports Club. Na amezungumza mengi sana, stories zipo nyingi sana kuzungumza, ndio story ambayo imehappen this time around. Sasa ukijaribu kuangalia the way alichozungumza ni kuelekea mchezo wa kesho, lakini pia mchezo huo ni ndani ya ngao ya jamii, na umeamua kurudisha kwa jamii hapa Tanga katika kituo cha watoto Yatima, ni ndani ya dini ya Kiislamu. Na ndipo ambapo na maana mtoto huyo akiwa ana toa sara zake, na watu wamemzunguka, wanishobali wametia timu, viongozi wa Yanga wametia timu kwa kuhakikisha kwamba kwa kile ambacho wamekiamini basi ni kurudisha heshima kwa jamii. Na mtoto ameamua kutoa dua kidogo kwa ajili watu wapate baraka kwa kile ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kitoa hapa kwa watoto kimekuwa ni very good kweli kweli. Angalia the way issue imekaaje, tutashuhudia mengi kweli kweli. Anaswalisha mtoto, lakini pia wachezaji gift team, namuona gift huyo Zawadi Mauya, lakini pia kule gift Fredy namuona, tuko pa na Skudu CEO and mtini wapo pale, wapo hapa kutia teams kweli kweli. Skudu Makodbera anaonekana hapo wakiwa hapa wakitoa misaada, Zawadi Mauya, Gift Fredy, Skudu Makulubela CEO ndo mtini, na viongozi mbalimbali wakiwa wapo hapa kwenda kuhakikisha kwamba kwa kile ambacho wamekiamini ama matumaini ambayo wameamini basi ni kuvuka mpaka boda, inmadi kutia bidii kile ambacho wamekiamini katika mwaka huu 2023-2024. Na wanapata picha pamoja kwa ajili ya ukumbusho kuelekea katika mchezo wa kesho ambao utakutanisha wababe hawa wawili, kizungumzia Dar es Salaam Young Africans lakini pia Simba Sports Club. Babu anajionea Gift Fredy, lakini pia Skudu Makubera CEO Andrew Mtine wako hapo kwa ajili ya kutimiza malengo ambayo wamejiwekea wenyewe binafsi, kwenda kutia bidii ama kuonesha mfano hai kabisa. Na unajionea huu ni mfano ambao umevuka mpaka boda ndani kurudisha kwa jamii na kuleta heshima kwa kweli. Hii ni ngao ya jamii, ngao hii ni special kabisa kwa timu nne tu. Timu ya ambayo imezaliwa mwaka 1935, Dar es Salaam Young Africans ambapo makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, lakini pia Simba Sports Club makao makuu yake yapo Msimbazi, wenyewe wamezaliwa mwaka 1936, lakini pia nikizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 2004 Azam FC, na wenyewe wapo hapa kutia bidii kwa kweli, lakini pia Singida Fountain Gate FC na wenyewe wako hapa kutia bidii kwa kile ambacho wamekiamini na kimekuwa ni very blessed kabisa. Nilipo kuangalia huu ni mfano bora kweli kweli, na mfano ambao ni high kurudisha kwa jamii, ni very good kweli kweli. Mimi binafsi nimekuwa nikisema kwamba ni baraka ambayo wataipata kwa siku ya kesho, mchezo wa kesho ambao utakutanisha wababe wawili, Simba Sports Club lakini pia Dar es Salaam Young Africans katika dimba la Mkwakwani Tanga. Tutazungumza mengi kweli kweli kupitia Rich Sports, kupitia Rich Media tunazungumza habari ambazo ni kweli na uhakika takribani kweli kweli. Sasa hizo ni zawadi ambazo umejaliwa Mwenyezi Mungu, umezileta hapa na unaona kabisa hapo Zawadi Mauya, Gift Fredy, Skudu Makolbera, viongozi mbalimbali wanapata picha pamoja, na tukasema kwamba lazima tukupe matangazo moja kwa moja ambayo yata make headline kweli kweli kwa kile ambacho umejaliwa hawa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans.
katika dimba la hapa Mkwakwani, na umetuendewa kituo cha watoto yatima. Kimekuwa ni very good kulikweli, ni wapongeze kwa mambo ambayo umeyafanya. Ni inaeleza kabisa, inaonyesha kabisa wameguswa na watoto zao wanapoishi, sabuni, unga, juisi. Ni very good kulikweli, ni kama baraka kwao. Kifti unamuona, Zawadi Mauya, lakini pia Skudu Makodubera yupo hapo. Hii ni inaonyesha kabisa wazi kwamba Dar es Salaam Young Africans imedhamiria kufanya vizuri katika ngao ya jamii, kulika katika mchezo wa kesho ambao utakutanisha wababe wawili hawa, nikizungumzia Yanga Sports Club lakini pia Simba Sports Club. Ni furaha iliyoje, mimi naweza nikawapa big up kwa kile ambacho wamekifanya, basi kimekuwa kikiwa na marefu kwa kweli. Angalia picha pamoja tu, wamekuwa kismile, Gift of Freedom smile, lakini pia Zawadi smile, mkuru Skudu Makudubela smile. Sasa of course ratiba ya kesho saa 9 kamili watakutana mabingwa ama wachezaji wa mpira, ikizungumzia Azam Sports. Watakutana kesho kura kufanya vizuri kule na kucheza mpira, lakini pia Simba Sports Club na nyota kutana, lakini pia tutuanze kwanza na Azam. Watakutana kesho na Singida Fortangate FC katika dimba la Mkokwani hapa Tanga. Sasa kama mtu kutakutana na kutazungumza mengi kwa kweli, lakini pia mbali na hapo ikifika saa 1 kamili mabingwa wa nchi, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans watakutana Simba Sports Club. Ni mchezo ambao utakutanisha babe hawa wawili ndani ya ngao ya jamii. Hapo wanatafuta mshindi wa tatu ambao ata make the lane, lakini mshindi wa pili na mshindi wa kwanza. Mshindi wa kwanza pili atapatikana siku hiyo ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Na tunaonekana mshindi, lakini pia ni lengo na madhumuni ni kutia bidii na akili kubwa kweli kweli kwa kile ambacho wamekidhamiria, na kimekuwa ni very proud. Mimi naweza nikawapa kongole Yanga kwa kile ambacho wamekifanya, basi kimekuwa ni kikubwa na kimekuwa ni na matamanio makubwa kweli kweli kwa makubwa ambao wameyafanya. Of course mimi naweza ngasema kwamba big up na very good kwa kile ambacho wamekiamini katika mwaka 2023-2024. Sasa ratiba ya ligi kuu imeshakwisha kutoka. Hii ni ngao jamii, ni kujeka fit kabisa kwa ajili ya kuelekea. Sasa binafsi mimi ningependa kuwapa hongera Yanga kwa kile ambacho wamekifanya. Kimeonekana ni mfano kwa jamii, kimekuwa ni very proud kwangu mimi, na imekuwa ni very good kutembelea tu Yatima kuwajulia hali, kutoa vifaa, ni jambo la kudisha kwa jamii kuelekea katika mchezo wa kesho. Sasa nikukumbushe kwamba Rich Media ni sehemu pekee ya kuzungumza ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani, kwa sababu sisi tumejikita na habari na hatuzungumzi uongo, tunazungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Kesho ni mchezo wa Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans saa 1 kamili. Saa 9 kamili tutakutana na Azam FC, lakini pia na Singida Fontangate FC katika dimba la hapo hapo Tanga Mkwani. Kipi kitanuka na atakuwa mshindi, tutasikilizia kesho. Makubwa ya alioje, tutasikilizia kesho. Na atabuka kidete, tutasikilizia kesho. Tupo hapa kuzungumza kule na kika takriban 100%. Naitwa presenter Richie.